الحمد لله العزيز الأجل والصلاة والسلام على سيدنا محمد السيد الأكمل وعلى آله وصحبه أولي العلم والفضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وقولي وسدد لساني ولقلبي بعهد نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. leo ni bahati tena tuweza kufika katika mji wetu wa Manyoni ambao umeingia kama wazungu wanavyosema umeingia katika system ya nyoyo zetu, sio katika system ya kompyuta na simu, katika nyoyo zetu. Tukumbuka na tuombenda Salia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu kukumbuka na kupenda kwa sababu aliyoku hapa watukumbuka na watupenda. Na tumetoka na kutoka kama ni kwa sababu ya mahaba tu, mapenzi. Hakuna kitu chochote. Kulikuwa hatuna ratiba ya kuja huku. Ratiba yetu ilikuwa kutoka Tanga na kufika Kilosa Kilingale, kwenda Kibaigwa, kwenda Dodoma, kisha alafu kuingia sehemu za Chemba na sehemu za Kondoa na mpaka sehemu za Manyara. Lakini kusikia kwa kipenzi chetu ndugu yetu Alhaji Ramadhan mwalimu wetu wametoka haji, ikabidi lile Tanga ama ile barabara tuigeuze. Na ratiba ilikuwa kule Kilingale tulale, kwa hivyo bala itabidi tuondoke ili tuje Kibaigwa ili upate kuja hapa kuja kuchukua dua na kupatiliza kwa mahujaji wetu, kwa sababu hawa ni watu wakubwa sana. Wakubwa wao ni upi? Katika zile nguzo za Uislamu tano wamezikamilisha, ile utoshe kwa nguvu. Salia Nabii Muhammad. Islam, atani Islami, khamsa. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqamu salat, wa itau zakat, wa sawmu Ramadan, wa haju man istatua ilayhi sabila. Sasa mtu kutimiza nguzo ambao nguzo yenyewe ni nguzo kubwa sana. Ibada, ibada zote ni zamani peke yake. Ibada ni zamani. Isipokuwa haji ni zote mbili, zamani wa makani. Yaani swala ni zamani, wakati. Utaswali kokote, nyumbani, msikitini, shamba, barabarani, utakapo swali, zama. Mimu ina swalata kana kana mwine kitaba, makuta, ndio swala. Ndio shahada tu anadho kama swala. Waitao zakati. Zaka pia ni zama. Mpaka ufikie na mwaka mpaka Ramadhani kama ukiwa siku hii, yani zaka ukiwa na mali uyatolee zaka mpaka ifike wakati wa kutoa mwaka. Isipokuwa ile mali mengine, mali ya mashamba ile mali ya kufukuliwa, mali ya kuokotwa, kina rikazi, kina mali hizi pale utakapozipata. Lakini kokote pale utakapozipata, uko kwa shamba, uko mjini, kwa utatoa na utapeleka utakapo. Hiyo ndio nini? Somo pia ni zamani. Ni somo Ramadhani. Mpaka uone mwezi wa Ramadhani. Ikiwa hujaona basi bado fa mashahada min bushara baada ya somo. Yaani somo ni mpaka uone mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo yote aliyokokote basi mbibidi atakapopata shahidi kwa mwezi akiamona yeye kuna mwingine atafunga. Kwa hiyo somo ni ibada tu zamani. Zaka ni ibada tu zamani. Swala ni ibada tu. Lakini haji imechukua ibada tu zamani wal makan. Yaani ni ibada ya zama. Maki zile siku zake. Alhaji ashhurun ma'lumat. Yaani ni miezi. Sasa kama ni miezi kwa maana mtu mmoja ametofuatwa alhaji ashhurun madri ile miezi minne asema kama miezi zote za kufanya hija. Maki alhaji ashhurun ma'lumat. Kunga haelewi maskini. Kuhirimia hija
ufeku ni miaka mezi mingine siku kwa mezi hindi tena ni tukada na tulija basi hata muhara mufeku ni mia sala haji ni mahali mpaka uende kule Maka uende kwenye Al-Kaaba uende katika Safa na Marwa uende Arafa kule ndio haji kwa kule huwezi kufanya kwingine haji hata hapo utasema ngoja tutajenga kama Al-Kaaba ile tutaweka Safa na Marwa tutaweka jabali la Arafa tutaona Kilimanjaro kule kwenye na Arafa ile hakuna cha haji haifai na haisihi mpaka uende kule maki alhajj nini maana hajj alqasd hajj ni alqasd kusudia kwa hiyo mpaka utoke Manyoni kusudia Maka utoke Dar es Salaam kusudia Maka utoke kila ndio kutoka kusudia na ndio ibada kipekee ibada hajj mipangilio yake tunaona mambo ya ajabu mwanzo wote hapo hapo wote walimzima wanawake wanaume wazee vijana matajiri maskini waungwana yani watu wote kisha na nguo pia ni moja watu wote watu wote wanavaa nguo za ihram wanavaa nguo nyeupe kisha ibada yenyewe utaona ni ajabu ni ibada vitendo zaidi kushinda maneno ibada haji ni vitendo yeye neno ni lenia tu basi umetumia haja labeka mama haja labeka mama haja umra basi lakini ibada zote ni vitendo tu Al-Kaaba ni vitendo Safa na Marwa ni vitendo Arafa ni vitendo basi unaarafu kakaa tu basi mimi ni upate pata kwa Arafa waweza kwenda Mina ukatele ulala hasa na zulala tatoto tafide ulale vitendo kwa chile maana na katika ajabu ya ibada haji haji yote ni mali haji yote watu wa haji wamekuwa kwenye mawe tu hakuna kijiji Al-Kaaba ni hajarasa jiwe Safa na Marwa jiwe moja huko moja huko mawe Arafa jabali nini jiwe Muzdalifa kwa nini vijiwe huko majiwe kijiwe Muzdalifa kwa vijiwe ukienda Mina baada kwa ajili ya mawe unaona ibada haji lakini ile ibada ni unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Unajua ibada ni kwa wewe wamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio ile ibada ibada haji. Na ndio kuisha ile sunna ya Nabii Ibrahim. Nabii Adam alikuwa kitufu. Nabii Adam alihiji. Nabii Adam alihiji. Wenye kwambia Nabii Adam alihiji hija 40. Nabii Adam alihiji hija 40. Nabi Ibrahim ndio yeye akaanza kujenga akajenga Kaaba yeye na mtoto wake Fa Ibrahim kawaida minabit Ismail yani wakajenga alipomaliza kujenga Mwenyezi Mungu akamwambia Nabi Ibrahim ndio ushajenga Al-Kaaba akafundishwa namna ya kufanya hija bila hija inaweza kufundishwa ndio utakwenda wapi unaweza kufanya vitu vikaharibu hija yako akafundishwa namna ya kufanya zile ibada za hija. Baada ya kufundisha mpaka akafika mpaka Arafa. Pale Arafa ndio Arafa, Arafa, Arafa. Maana pale ndio akajua kwa ibada zote. Na anafundisha sana Ibrahim ni sana Jibril. Jibril ndio anafundisha na Ibrahim hiji. Alipomaliza akaambia wa'adhin fi nasi bil hajj. Watangaze watu hija. Nabii Ibrahim akapanda katika jambani. Akasema ya Rabbi, hawa watu watasikia wapi? Mimi niko Maka, watu wako Manyoni watasikia vipi? Weka kazi hapa ni mambo watu kwa hiyo. Hiyo kazi ya kufikisha ni sisi. Nabii Ibrahim akapanda kwenye jambani na akasema ya yunas enyi watu, atfaradallahu lakum alhajj. Mungu amefaradhia haji. Fahajju ijini. Basi Nabii Ibrahim alipoambia watu kahijini sasa ndio kila mtu vile alivyosikia vile alivyosikia kuna wengine amesikia mara moja atakwenda mara moja mwingine amesikia mara mbili atakwenda mara mbili mwingine amesikia mara tatu atakwenda mara tatu swali ya Nabii Muhammad hija kwenda si hela weza kuwa huna chakula cha nyumbani kana hija Allah huna chakula
Naweza kuwa Tanzania yote ni yako tuseme. Sheri zote za kwewe, malori yote ya kwewe, mabasi yote ya kwewe, shamba yote ya kwewe, lakini useme huwezi kwenda hija mpaka uitwe. Kama ukuitwa huendi shehe. Asalamu. Weza kufika safari, kuna wengine walifika safari kufika airport maskini wakafa hapa na airport. Subhanallah. Wengine wamefika safari wenda Dar es Salaam kwa salama. Jamaa ameingia mitini. Ulaje atakuwa kitu chake, amelipa, akifika Dar es Salaam aambia hakuna visa, kuna tikiti, aende kufanya nini? Wengine watu karibu 100, watu 100. Watumia wamelipa haji. Wakifika Dar es Salaam, hoyo waliomlipa haonekani. Wao waliomlipa wako, lakini waliomlipa haonekani. Jamaa shaingia mitini. Kwa haji mpaka uitwe. Ukiitwa, na sio muombe Mwenyezi Mungu tuitwe. Na ama haji wetu aliyoitwa, baitwe tena. Bende tena na ende tena. Na sisi tuende tena. Amin. Sema ni shamba. Inshallah. Kwa hivyo haji, najua kuna watu huhiji. Na kuna watu huhiji lakini hawakuhiji. Na kuna watu hawakuhiji lakini wamehiji. Allah. Na watu wengine hawakuhiji hawakuhiji. Basi. Umeelewa? Na sasa unielewa. Hapo sahihi kidogo. Ah, narudia tena. Kuna watu wamehiji na wamehiji. Kuna watu wamehiji lakini hawakuhiji. Allah. Wamehiji lakini hawakuhiji. Na kuna watu wamehiji lakini wamehiji. Na kuna watu hawakuhiji lakini wamehiji. Na watu, kuna watu hawakuhiji wala hawakuhiji. Yaani watu walohiji ni yule aliyokwenda Maka akafanya ibada zake zote. Kwa hiyo amekwenda kuhiji na amehiji. Na kuna wengine wamehiji lakini hawakuhiji. Yaani wamehiji kule lakini nia zao si kwa si nzuri. Wamehiji lakini hawakuhiji. Yaani mathalan umekwenda hija kwa mali ya haramu. Umeiba, umeuza madraksi, umeuza dawa za ulevi, umevamia, umedhulumu, basi ukienda hija hukuhiji. Ila hajata bimali aslu darasu فما حاجت عليك حاجت له ما قبل ولا قبل دائما ما كنا حاجه بيت الله ما قبل وكيجمع المتشاف بس وكيجي له كما غيره اما لو كحيج كان كان احتياجك وكتياريا وكشف تياريا بس هو كنا تحيج وكحيج من مال حرام بس هو كنا يبقى حيج تكون قال مال حلال نحيج ان بركه zile pesa zetoa milioni 15 milioni 20 basi utazirudisha shehe, usione hasara, urudisha. Bala mtu kwenda hija mamara alhaju, mtume sema hija hakuna lofutarika haji, hakuna kwenda hija kija kama maskini kufungua. Mtume sema tabi alhaja wal umra fa inna ma yufiani faqra kama mfikiru hukuta alhadi. Asema nendeni sana, nendeni sana hija na umra. Sababu hija na umra inaondosha ule umaskini. Allah. Inasafisha ule maskini kama namna kile kiriba kinavyosafisha chuma, kama natoa chuma na kusafisha. Yaani unakuwa mswafi. Kwa hiyo kile kitu hija ni Mwenyezi Mungu amekuita. Na alikuita Nabii Ibrahim. Na alikuita nuke. Kwa hiyo kuna wengine tuko katika sampuli ya tatu. Wa kwanza umehiji na umehiji. Wengine wamehiji lakini hawakuhiji, wamehiji na mali haramu, wamehiji kwa ria. Na wengine hawakuhiji lakini wamehiji. Ni hapa kwamba kila sisi bado tutie bwana nitakuhiji bwana. Wajua kuna watu siku ya kiyama wataambiwa wamehiji hija, utaambiwa wamehiji hija 20 wewe. Allah. Ya Rabbi hija 20. Wewe mwenyewe utashtuka. Ya Rabbi hiyo mayo makane jua kisijenda mimi sipanda ndege. Huko Dar es Salaam nyeshi kafika mimi. Nabia meji ya 20, hata bala niya yako, ilikuwa takwenda hija. Niya. Ina malamalu? Bini ya. Ina malamalu? Bini ya. Go watu, ile nawecha niya, kila mwaka cha niya. Inshallah mwana makata mahija basi. Lakini kama unazo hila menda, shek, sote niya. Sote cha niya, menda. Mkia nazo menda. Siku kwa mbea huna. Kwa mbea nini? Huna. Huna.
kama huna sehemu, na kama unazo, nenda bwana, nenda kafute madhambi kule, nenda nini? Unajua hija faida yake kubwa kufuta madhambi. Man hajja wala mafsud wala mafsud kharaja min dhunubi ka yawmi waladatu, mwenye kuhiji asirafat asifanye asimwingilie mke wake, sasa zini haikuji makubwa zaidi eh, rafat ile wala rafat wala fusuka eh, yani ndo kule kumwingilia mke wake rafat maana ni jambo zuri ila la kulela tasiyami arrafat, unaona akwambia aljimaa jimaa kama mke wote za jimaa hata hayawani pia jimaa, lakini ana rafat kwa mke wako fala eh, faman farada fina alhajja fala rafata wala fusuka. Rafata ni kumingilia, rafata ni kusema maneno ya kuingilia kwa lugha, siwezi kutongoza pia rafata eh, ndio rafata ni kuongoza. Sasa ndio sema alhajja wala mafsud hakutongoza, hapo wazo wa ndoa isika ukiwa ihram ukifunga ndoa hakuna cha ndoa haisui ndoa ya haji pale kwa ihram subaba kabla bila subada balaki bahiram hakuna ndoa hakuna jimaa pia lija jimaa hata mukadima tu vya huko hata vile vitendo wewe ukienda na mke wako uruhusishe hata usilale na yeye lele mbali lele na wake mako kila naye ni atas neto hizi kishikana hizo tutajabana sallu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa neto hizi neto zikumbani msalama salama yake salama yako tupo Chak maliza endelea na kazi. Bas man haja wala mafsu wala kufanya fasi. Fasi ni kutukana. Maana kuna haja usipokuwa na subra utatukana sana. Maana watu wanakusudi kule. Watu wanakusudi. Mtu anakuja kukuja hichi. Bila sababu. Hata fanya hivyo kwa pressure siko juu taba. Wewe ni wewe wana. Unaleta tomba kusaidia kwa Arabu kama. Anamuita. Hakuna kukasirika. Kaka hija urusika sirika. Bale watu wakona nao wakitele kusafiri. Kwa fila safari usimu na akhlaki rijali. Kika safari watu wana tabia zao. Kwa sabina watu wengine nao mkhafafa. Kuna watu wato nane? Mkhafafa tina takila. Yani watu wazito. Basi usika siriki. Dene wanalini mkalamu. Mene mbaini. Basi mtuma sema. Kututana pia. Mtuma sema sibabu muslimi. Fusuku. Kumtukana mtu ni ufasika. Kumtukana mtu ni ufasika. Mtu akitukana watu hapokei hadi tena kale mama sibabu na mashati unatafuta sibabu na shashi chaku ni kumtukana, sibabu ni kutukanana, na saa saba ni kutukana mzee wako, mzee wako kutukana na anaomba saba wale saba ni kutukana, saba ni kutukana kitu kingine, shati ni kutukana wewe mwenyewe au hasa ukitukana kitu kingine na anaomba saba wale tumesema Mungu amlani ni kutukana wazazi wako kwa sababu kwa sababu naenda kwa wazazi wako tabatu kwa wazazi wako kutukana wazazi wako hata kwa wazazi wako itakuwa wewe umesababisha wazazi wako watukane kwa sababu kutukana wazazi wako mtu mupo babu situkane mtu katika wale watu kwa kwamba walio katika arshi ya mwekwa ni watu hawa ni mtu ni yake maji maji katika ni mtu ambaye baba kumalisha wazazi wake ni mtu kama mama wake kufumana na kharaja min dhunubi kama katubu, yani tunataka haji akirudi. Kharaja min dhunubi kwa kharaja min dhunubi kharaja min yani yale madhambi yake yatatoka kwake yeye, kharaja min yani yatatoka kutoka kwa wewe, sio kharaja min dhunubi yale yale uko ndani uko wewe ka yaumi waladatukum utakuwa ni kama wewe siku zao mama. Yaani binadamu pale alipozaa na mamake akizaa hana madhambi kabisa. Ukizaa na mamako una madhambi kabisa. Basi ukitoka haji uko msafi tahara. Hata mmoja na mmoja wa sahibi yangu mkubwa anaambia ustadi niombee dua na haji. Lakini mimi nina sharti moja. Nataka nikata haji ukirudi nife. Fanyeni shere. Asema kwa kibiri sitaki kufanya madhambi. Sishakwenda kusafisha madhambi bila haji. Sitaki tena kani swafi, nikifa niko swafi. Gabela, gabela kama kwa hiyo sikuombe. Tasabi. Gabela tu ufe. Kwa hali ufe sikuombe. Mata kino fanya? Kuna mtu wa mbatu, kuna moja shekhe kukua kwa Dar Salama, kwa Sheikh Muhammad al-Qaibili, kwa Komoro. Uyo ni mbatu wa mambo matatu. Na mtu wa kampa. Asa mama ni femi ya kastini na tatu. Umbi wa mtu. Ntabaruku na umbi wa mtu. Mfale mtu. Kene mahaba kwa mtu.
Nani ambaye anasema dua hiyo? Hata akisoma mtitikia amini. Amutetikia, amshatikia. Nani atetikia amini? Yeye aliomba aishi miaka 63. Shasema la pili, nisife mpaka niende haji. Mungu akamwambia ile kitani. Shasema la tatu, nitakanifika katika mwezi wa Ramadhani. Nipate baraka na siri za Ramadhani. Basi Mungu akampa yote. Akaenda haji, akaamia miaka 63. Na miaka 63 ndio miaka umri. Sina baraka ni sina damu ndani. 63. Sina umri ni miaka ngapi? 63. Sina nini miaka ngapi? 63. Isipokuwa sisi ndio Uthman. So Uthman yeye alipita. Kuanzia 76 mpaka 82. Lakini hao walishi miaka ya mtume miaka 63 kwa sababu ya kupata ile siri ya mtume. Na kila binadamu anatembea kwa miaka 63 na anatembea kwa majina ya Mwenyezi Mungu 99. Kama nakueleza, kila binadamu anatembea na miaka 63 na miaka 60. Wewe unatembea na tena kwa mkononi kwako, hapo mkononi kuna miaka ya mtume. Hapo mkononi kuna majina ya Mungu. Na kama waamini angalia kwa Kiarabu. Kia mtu akiangalia mkono wake, angalia mkono wako kulia na mkono wa kushoto utaona. Mkono wa kulia umeandikwa 18. 18. 1 na 8 ne. Mkono wa kushoto umeandikwa 81. Hizi hakutasiona mwenyewe. Huku mitakuwa huku mitakuwa 1 huku mitakuwa 1. Huku mitakuwa 1. Sasa hizi huku ni 18, huku ni 81. Jumlisha. Fanya nini? Jumlisha ngapi? 99. Majina nani ha? Allah subhanahu. Huu ni majina Mwenyezi Mungu. Haya ni 81, toa ni 18, tapanga. Hii ni 81 toa 18 jamaa, kwa biashara tuambie. Usalie mtume Muhammad. Kama watu waambie 81 ukitoa 18 utachanga. Fanya hesabu, eh? Nataka mumhakikishe, sitaki kutilia roho. Ngapi? Eh? Usiogope kapi? 60 na mtume ameshika kapi la 63. Swalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna hapo na Mwenyezi Mungu na mtume. Sina majina Mungu na mtume. Swalie mtume. Na mtume mwenyewe alijichinjia yeye miaka yake. Mtume alikwenda Makka, akachukua ngamia 100, ngamia 100. Alikuwa atakuwa chinja. Lakini mtume akachinja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ilipofika 63 mtume akamwachia Saidina Ali. Akaba maliza. Tumswalie mtume. Mtume kuchinja 60, alichinja ngamia 63. Ikawa bado haijakamilika ile bado 37, akaba Saidina Ali chinja wewe. Bado wanazuoni wakasema tumetoa umri wa mtume katika Qur'an. Wajua umri wa mtume ndani ya Qur'an? Angalia katika Qur'ani, angalia katika Qur'ani utaona kuna umri wa mtume. Katika sura gani? Utaona katika suratul Munafiqun. Sasa tunafikiri kwamba mtume iko wapi? Ikaja kama tukuna twende mbele. Ya ladina man batuliku kumwalu kwa lauladu kumatikila. Wa maya fardani kafauleka. Wa anfiq mazakinakum khabiyata. Ada kabula rabbil alakhirati la ajali qarib fa saddaka wa kun wa la yu'akhir Allah nafsan ila ajali. Mwenyezi Mungu hacheleweshi nafsi pindi kija ajali yake. Mungu hacheleweshi sanga la kadaiba wa la yu'akhir Allah nafsan ila ajali. Iangalie hii ni sura katika Mswahafu. Ni sura ngapi? Kwa Mswahafu angalie kama una muziki, angalia sura tu Munafiquna ni sura ngapi. Nataka muangalie wenyewe. Munafiquna ni sura 63. Munafiquna sura ngapi? 63. Ni umri wa nani? Sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kana ndio tuko sababu ya akhira Allah msaidaje? Kwa nini kaivo ikarudi kwa sababu kumbele kuna sura tutahabu. Ile sura tutahabu maana ni kubuja. Maana kubuja ni kukosa. Kwa watu atakamfa mtume, watu atamkosa mtume. Na litahabu ni hapo. Ile taghabu kubunja, hata kiama chote yao mtaghabu. Makaghabana ni kubunja. Kubunja kiswahili cha watu, yani kukonya mtu, kumpunguzia mtu. Ndio maana taghabu. Ndio kwamba ni matani makbulu fi makathirun nas. Kwa hiyo ndio miaka ya mtume
twende katika haji. Tumesema madhambi yako utasafishika, utakuwa msafi, huna chochote. Ni hapo usamehe madhambi yako, uwe huna dhambi hata moja. Hiyo ndio moja. Nyingine, alhaji mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Tumesema hija inayokubaliwa haina malipo isipokuwa ni pepo. Sasa ataka nini wewe? Wajua pepo huipati mpaka usamehe madhambi yako. Pepo huipati mpaka usamehe madhambi yako. Utakaposamehe madhambi yako ndio utaipata pepo. Lakini ukiwa na madhambi usame uingie peponi, hakuna ataingia peponi mwenye madhambi. Sasa ushasamehe madhambi yako, ilibakia ni Ndivyo jamaa. Hiyo ndio kuonesha namna gani alhajjul mabrur, hija inayokubaliwa, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Katika hija kuna faida nyingine, kwenda kuiona al-Kaaba, kwenda kuiona al-Kaaba. Nafikiri jambo dogo kuona al-Kaaba, uione al-Kaaba yenyewe shekhe. Siku zote elekea hapa kwenye swala, lakini leo uone live, uone makamu Ibrahim, uione Maka, uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uende Madina, uende mahali pa kwamba Madina amekanyaga Mtume. Huwezi kwenda Madina ila utafuta sehemu Mtume amepita ama amekanyaga, lazima ndio. Kuna wengine katika mabwana wakubwa wakienda Madina walikuwa hawavai viatu. Akina Madina, wewe sio kusubiri ufanye hivyo na utachomeka na jua. Jua kali, sio jua la manyoya. Kule jua jua. Lakini kuna watu wasema hatuwezi kuvaa viatu Madina, tutavaje viatu ardhi Mtume alikanyaga. Wakitembea Madina na kuna wengine havai viatu. Wengine hata kipande kwa pande, Mamaliki alikuwa hata kipande pia. Akiko Madina hapani farasi wala ngamia wala punda. Anasema tapandaje mpaka Mtume. Akitaka kusaidia mamali, hawezi kusaidia Madina, atoka nje ya Madina. Anasema nitajisaidia, nitakwendaje uwani Madina kwa Mtume? Kale hapa Mtume. Watu wanamwishi Mtume na watu wanampenda Mtume. Allahu sallallahu. Sasa wewe uende Madina, uende kaone msikiti wa Mtume. Uende Madina uone kaburi la Mtume. Uende Madina uone Jabal Uhud. Hapa ndio Waislamu wa walipojana. Jabali uone uone jabali. Uwele kwa mwene mtu wama uwele jambali ya makomba likuwa nikipendwa na mtu. Katika Madina, Uhudi nilipata bahati kupendwa na mtumi. Na kwa nini mtu walipenda ya jambali? Kwa sababu ya jambali na mpenda mtumi. Sasa jamani, nika jambali na mpenda mtumi. Na mtumi akalipenda. Jami na yuki mpenda mtumi, tuna kupendi? Tumusali ya mtumi. Jambali halisi. Haina macho, haliongea, ama nasikia, sina macho, nasikia, naongea, lakini kwa sababu ya mahaba ya Mtume, niliongea, nilisikia, niliona. Tumswalie Mtume. Jabali kwa sababu ya Mtume, nilisikia, niliona, nilizungumza. Kivipi? Sababu Mtume, alipopanda katika Jabal Uhud, yeye na Sayyidina Bakar, na Sayyidina Umar, yeye na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman walipanda katika jabali la Uhud. Lile jabali pomuona Mtume Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman imepanda, wakasema hapa mahali pakubwa. Leo mimi nikapata wageni jabali, nilihisi nimepata wageni watukufu. Nimempata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimempata Sayyidina Bakar, nimempata Sayyidina Umar, nimempata Uthman. Basi jabali nilifurahi. Unajua binadamu akifurahi anafanya nini? Anacheza. Jabali kaanza kucheza. Jabali anaanza kucheza. Tumswalie Mtume. Allahu akbar. Si kucheza na gabida, shirki kufra ifai. Si ifai bwana hekafu. Hata kaja jabali limecheza. Mimi na yeye cheza kuna makosa gani? Mahaba shaka tuka Ethiopia, mbukuja msikilo Mtume kucheza. Si tuka papa manyoni wakasirika. Tuka Ethiopia ale, matoka kwetu Afrika, wamevuka Red Sea huko. Baja, waja kuninio tuwa, waja kumchezea Mtume, tumswalie Mtume. Wafikiri mahaba shaka kuja Madina kuja kutembea, wamekuja kuswali, wamekuja kucheza tu.
lengo la kutoka Ethiopia wamekuja kucheza tena ikandwa ada yao na ndio kasuna yao kila siku ya Idi ma Ethiopia wanatoka Ethiopia wanakuja Madina kumchezea mtume kumswalia mtume Allahu sallallahu alaihi wasallam tena wamchezea mtume ndani ya msikiti wa mtume sababu so, msikiti bwana wamekuja kugoma msikiti ndani ya msikiti mtume kucheza kwa hiyo jambo lao likaanza kucheza unajua mtume aliambiaje kwamba jabali asikia mtume uthbut ya Allah tulia tubutu tulia Uthman kwa nini tule famaalika ila nabiyyu wasiddiqu wa shahid beone jue kuna watu wakubwa wamekupa naye kuna bwana Muhammad yuko hapa kuna Sayyid Bakari yuko hapa kuna Sayyid Omar yuko hapa kuna mashahidi wawili kuna siddiq tena tumi akawapa sifa akasema kana maalika Muhammad wa Abu Bakar wa Omar faa nabiyyun صديق شاهد اك يعني اكويو هو مستحق فريق بسبب انا صفه نزوري مين متومي هو ني مكويلي هاو ني مشاهدي جبل داود بعدا كوتشيزا لكاتوليا مسوي جبل داود مولزني كسمى دار كمان ني جبالي رفو شيخه ني جبالي لنا ورفو 2 كيلومتر 6 نوبانا كيلومتر 5 Ndiko kwa madini tu. Ndio kwa jabali kiko na nuru ya mtume. Lazima ni nuru bwana. Mtume amekanyaga bwana. Si mchezo kanyaga na mtume. Mtume amekanyaga arshi ya Mwenyezi Mungu. Kefa kanyaga jabali. Bali mzee wetu wakati mmoja alichukua baadhi ya watu akawapeleka kwa jabali akawapeleka kisemu wakaja wakaona damu ya mtume. Allah. Kuna mahali kuna damu ya mtume. Hino nuru. Mtume wakati mmoja alikuwa anatoka safari, alipokuja kuliona jabali la Uhud. Alisemaje? Angalia mapenzi haya. Akasema Uhud ni jabali. Uhud ni jabali. Uhud ni jabali. Kwa jabali lingine. Lakini lina sifa yuhibuna wa nuhibu. Yuhibuna wa nuhibu. Yaani jabali la tupenda. Wajua mwanzo mpende mtume shanda za kupenda. Huwezi mtume hawezi kukupenda kabla hujampenda. Mtume hawezi kukupenda yeye kama upende mtume. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kukupenda kama upende. Yuhibuna wa yuhibu. Yaani wao wampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akapenda. Basi mtume akasema uhudhu jabal. Yuhibuna tuwalipenda sisi wa yuhibu. Yuhibuna la tuwalipenda sisi wa yuhibu. Sisi tuwalipenda mtume apenda jabali la uhudhu. Apenda mlima. Kwa sababu lampenda mtume na mtume kalipenda. Unajua mwisho mahaba ni, unajua mwisho mahaba, mwisho mahaba ni pepo. Mtume akasema tena nini? Kwa kwa hili jabali lao, vile nalipenda mimi mtume nitaingia peponi. Kakazili mtume swali yetu. Allahu subhanahu. Hili litaingia motoni, litaingia peponi kwa sababu nalipenda. Kwa hivyo kenda peponi shada tutaliona jambo lao. Na kwa jambo lingine kwa tabiri, nilikuwa nipendi tu. Mtume alipata kulipanda kusita makafiri jabali kama hapa usipande maana makafiri watakuja hapa basi mtume asema hili jabali la tabira nilipendi na kwa kama jabali majabali ya moto hapa tumefahamu kimpenda mtume iko jabali la mpenda mtume ndiye je mimi na wewe tumpenda mtume maana hapa ni kana mai jana tumpenda mtume kutoka pamoja mtume peponi kwa hili ni faida chache kusamehewa madhambi kupata pepo kuona kufika kushuhudia liashadu manafia alquran akubali shadu manafia maana ingekuwa ni kidogo liashadu manafia washuhudia ile manfa lahum kwa ajili yao yani ile hija imekiwa kwa sababu yetu akubali shadu manafia manfa yako tatapo kushuhudia manfa ule kuna manfa kwa ajili yetu kwa hivyo haji ni kitu mama ni kikubwa sana hawa walokwenda waseme alhamdulillah waswali swala ya shukrani kwa kwa sisi tumekwenda salama wengine wamekwenda Mwenyezi Mungu amewapenda kule wafe kule kuna wengine watafukulia siku ya kiyama hapo kalabeka mama la bek la beka mama la bek kuna wengine watafukulia sasa wewe utakwenda haji mwanzo tena na leo kwa haji bwana kwenda niite kule utakwenda niite lakini ukitaka zaidi uende ukitaka uende kwa mzuri mtume kila siku subhana allah malaikata usalluna ala nabi shamsalim tumi basi utamwona mtume matamwona mtume
ama utakwenda haji ni mswalie mtume sana, ni mswalie mtume Allahu sallallahu. Sababu hija ya mtume, ama unajua kama hija mtume na Biblia imeonyesha ni mwenye mtume ni hija yake na Biblia msija. Kwa nini tunasemaje khudu anni kani tunasemaje ngaba khudu manasika Ibrahim chukweni ibada khudu chukweni anni kwangu mimi manasika kwa madha zenu. Angalia hapa, hapa kuna taklifu, hapa kuna tashrifu, hapa kuna takfifu. Taklifu wa khudu chukweni maki taklifu chukweni kuna tashrifu anni kwangu mimi mtume tena manasika badala ya takfifu. Maki mtume alipokwenda Hajjatul Wadaa alifanya takfifu sana, aliambia huyo amechinja kabla hajachilia kabla mwachieni, huyo amefanya hivi akabla cheni la haraka la haraka la haraka. Yani akafanya takfifu kwenye Hajj al-Aswad akasema sazimoni karibuni kuhusu wewe hata ukishiria. Mtume alipokwenda Makka Hajj al-Aswad hakulipata, basi akashinda kwa bakora. Kwani mtume vipi masahaba bale hawakumpisha mtume pia na mtume vipi hasa masahaba ndo gani gani wana kini atufundisha sisi jamaa usiwe lazima magero wengine kabla kubarikiwa wakafika kena Hajj al-Aswad pale wakati ya kichwa kule kutia kichwa usione kuna kitu ndani kutia kichwa ni kubusu pale kwa Hajj al-Aswad pale kwenye ile dori pale pale kuna jiwe ambao jiwe lenyewe latoka juu huko Baitul Atiq na lenyewe kwa ilikuwa ni zamani kwa Hajj al-Abyad na ni kama jiwe peponi ilikuwa upe kama masiba lenyewe. Lakini sasa leo si kama makaa. Kwa nini? Kwa sababu yale makosa ya wanadamu ndio alifanya kaleusi. Na leo ina hili Hajj al-Aswad kuna fail kwa mafeleto pale. Firaki mashur. Raki mashur, maana kwa Hajj al-Aswad mafail yetu yote yametiwa katika pale. Yako pale. Kwa Hajj al-Aswad ndio Saidina Omar. Sina Omar kulibusu Hajj al-Aswad alimaji ya Hajaru alama naka la taduru wala tafa wala wala ame rama marada sewa kambu kama khabaratuna mtume Sina Omar kwa Hajj al-Aswad bendi jiwe tundurishi maji na kama siku na mtume kukubusu na misika kukubusu yani mtume mekubusu ya takubusu sana lana balala usiseme hivyo al-Hajj al-Aswad yamfa wa yaduru Hajj al-Aswad umfaisha na uru akambia kibipi akambia siku ya kiyama nitakushuhudia nikufaisha kufaisha kufaisha nitakufaisha kwa ile ile lile faili kupale kwa kiyama nitakufaisha na ibada yote hiyo ni Hajj al-Aswad watu ndio ile jiwe ile jiwe ndio inaopeleka watu mbali. Kwa hiyo tutapata haji mswali tu hapa hapa Tanzania. Kuna bwana mmoja yeye ni kipofu, alikuwa anatamani sana kwenda haji, akasema ngoja ni muombe Mwenyezi Mungu nipitie kwa mtume. Mtume ndio wasila na khutba, uwezo kufika kwa Mungu mpaka kufika kwa mtume. Kullu du'a'i ma'jubu wa tasallana nabi, dua zote zetu pazia kama kusali mtume. Kwa bwana akaamua siku ya pili baada ya alfajiri akawa katika nia yake somo kumsalia mtume, kumsalia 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 mpaka ilifika saa 7 pofu alfajiri saa 7 basi hapo usiku haikumalizika bila kupiga simu. Fulani haya tuma pasipoti yako bwana, umepata safari ya haji, umepata safari ya haji kwa sababu ya swala ya mtume. Sasa wewe ni Maka usiende kwa mzuri mtume, lakini hadi mzuri mtume bwana hata ziara bida mzuri mtume bida hasuna kumzuru na kuzuru wewe mzuri mtume man hajja wala mazuri fakat yafaa. Ukihiji kama mzuri mtume umevuka, bali ukihiji kama mzuri mtume hupati shafa ya mtume. Ukitaka shafa ya mtume, ukitaka shahidi ya mtume, basi ukitoka Maka ukamzuru mtume, kumswalia mtume. Kwa haya ndio nimependa kueleza mambo machache ya kuhusu al-Hajj. Na ndio nilipata baadhi katika Qur'ani suratu al-Hajj. Hakuna suratu salat. Iko. Suratu somu. Suratu zakat. Iko mwaiko msalamie wangu. Angalia kwa kusafu. Salamie kuna sabu suratu salatu. Angalia kuna suratu al-Hajj. Ndio kakaja. Na kakaja suratu al-Hajj ndio kuna sida mbili. Hakuna mambo kuna sida mbili. Kuna sida mbili. Kuna kuna sida mbili. Na katika jambo sasa kuna muadhin fi nasi bil haji ya tukarijala wala kulidhamiri ya atina mikuwe kwa faida ya aya hii wa adhin fi nasi bil haji ya tukarijala wala kulidhamiri ya atina mikuwe mtu mwanamke kama hapati mume asome aya hii atapata mume
Na wewe kama una biashara, basi soma kama unataka wateja biashara yako ipige mara 72 kuona wateja na kuswalia Nabii Muhammad. Wateja wataingia kwenye faili yako. Ama iandike tu kwenye karatasi. Andika kwenye karatasi. Na kama una kitu chako atakukiuza, hata una gari, una nyumba, una kiwanda, una duka atakuuza, basi unajua kwamba iandike mara 7. Na nyumba baada ya kuandika mara 7 ifunge at-ta'liq. Siweke ta'liq. Unajua alaka ni tafadhali. Kuyangika, kuyangika na ufunge na uzi tumani. Uandike watu ni finasi na haja tukajana, wala kulitawa mtu mfanyo, iangike kipepe kwa kipepe. Basi kitu chako utapata mteja mara moja. Kama kitu chako utakuza una hakitoki, iandikeo mara 7. Na kama ataka makasa mwako, basi ipinje mara 72. Ama iandike kwa dukani, utaona ile. Make ya tuka, siyo ya tuka basi. Atakujiri ya tuka kwa kumanyoni. Atakuja kwenye shamba lako, atakuja kwenye gari yako. Pale ulipokuweko, yatuka kijana, atakuja kwa makubwa, sawa pale. Bwana tuzie bwana. Kasema, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Amin. Atupe kila la shari. Atujalie mimi na wewe stamina kula, atupe sana. Allahumma ja'al haja mabrura, Allahumma mashkura, wa sana mashkura, wa tijaratan tabur. Inshallah. Sasa tumuombe Al-Hajj Ramadan na imamu wetu mpate fatia kwa sababu hawa amesamia madhambi yote na wako staff na dua yao pia ni kabuli. Hata ukikumbia msamaha Mungu atakusamehe. Ule haja kwa Mungu akusamehe. Allahumma ighfir al-hajj wa liman istaghfara. Na ndio tunasema Mungu msamehe ule haji. Tunasema Mungu akusamehe. Wa liman istaghfara lahu al-hajj. Na ule atakayekuombewa na haji. Yeye atasema madhambi. Leo kiombea msamaha na yeye ndio atasamehe madhambi. Tuombe, tuombe dua tusamehe madhambi yetu ili tuingie peponi. Tuombe dua na sisi pia mwakani tuende shamba. Semeni shamba. Inshallah. Mbele na sisi. Tuombe dua Mungu atupe matendo mema. Amina. Mungu atuondoshe uzito. Atuepushe maradhi. Atuepushe madeni. Atengeze nyumba zetu. Watoto kwenye zingo apeleke, apepate. Ndugu yetu mamnao kwa nini ya zake na haja zake za mambo atakuwa alikusudia na litania, basi inshallah kwa baraka za mahujaji na baraka za Ahlubeit na baraka ya Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atamtimizia. Manyoni yetu Mwenyezi Mungu ataipa amani, ataipa salama, atapa afya, atapa umoja, ataondoshia balaa, ataepusha shari, hasadi, wachawi, wajini, majini wote wenye kuroga watu, wenye kudhulumu watu. Mwenyezi Mungu atapa mapenzi, upendane, ushikane, usaidiane, muwe kitu kimoja kama mlivyokuwa hapa na mko hapa pamoja, basi inshallah pia tuwe peponi pamoja. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sasa tunaomba msikiti wetu watutilie Fatiha ambayo tuwapatilizeni Fatiha zao inshallah ta'ala. Muhammad al-Fatiha. النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واقنا عذاب النار يا ربي تنقوم وتنغوز katika jela nyoka يا ربي تنقوم وتسامح makosa yetu tuliyofanya kwa siri na makosa mabaya يا ربي تنقوم وتكeleke hija يا ربي تنقوم ya rabbi kila mwenye maradhi muondoshe maradhi yake, kila mwenye maradhi muondoshe maradhi yake, kila mwenye dhiki mtolee dhiki yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.
الصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل جزء من القرآن جزاء. اللهم ألف أمنان وإيمانا وبالباء بهاء وبركة وبتاء توبة وتوفيقا وبثاء ثروة وثوابا وبجيم جاحا وجلالا وبالحاء حلما وحياء وبالخاء خشوعا وخشعة وبالدال دلوة ودليلا وبالذال ذحنا وذكاء وبالراء رحمة ورجاء وبالسين سعادة وسلامة وبالشين شكرا وشرافة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بسورة الفاتحة فاتحة الكتاب وأم الكتاب أن تفتح لنا أبواب رحمتك، ونسألك بسورة البقرة بيرا وبركة وإحسانا، ونسألك بسورة آل عمران أمرا مزيدا في الخير والبركات، ونسألك بسورة النساء نورا يستضيء به في حياتنا، ونسألك بسورة المائدة اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء، ونسألك بسورة الأنعام نعمة تغنينا بها عن سؤال الناس، ونسألك بسورة الأنفال يا رب نولي قلوبنا بنور محبتك، ونسألك بسورة التوبة توبة نصوحة، ونسألك بسورة يونس يا رب نجينا من العم كما نجيت يونس من بطن الحوت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين، اللهم إنا نسألك السلامة في الدين، اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والعافية في الجسد والعافية في الجسد والعافية في الجسد والعافية في الجسد والهدى بركتي في الرزق والهدى بركتي في الرزق والهدى بركتي في الرزق وزيادتي في العلم وزيادتي في العلم وزيادتي في العلم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وقيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عبادي خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر أوراتنا واشفي مرضانا وبيض وجوهنا ورفع درجاتنا وسهل حاجاتنا وسهل حاجاتنا وسهل حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إمني زمونكم بتقبل بيتك يا رحمة ربك بركتك جالي جعفر يا بايك فنجا شغولي زاك مبالي أكاد يكتونا يبتا فيكي وعلي عند السلام يا رب العالمين. Na wewe ndio unajua shida zetu mbalimbali humu msikitini. Wajalie ambao wale hawakwenda hija, waweze kwenda hija, wapate mapesa kwa wingi kwa wingi. Na waweze kuyaduku ya mudu. Unapata pesa basi matoto yako yanashinda kwa mudu. Wajalie waweze kwa mudu, wafungulie milango ya kheri, kuondolee matatizo mbalimbali. Tia rahma rabbaraka rabbal alamin. Tia nuru kulia kushoto mbele na nyuma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala khalqi sayyidina Muhammadin nabiyyin wa alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sana sayyidi.